Mutsna do under the guest of Kalim do Tiakanga of Kalamukomi to Dutia, Gamukum do Tiavoko, or when you call Janica Rus, what's now Tiavoka and Mutatunica Rus. That's a bakatim to waste of Tia and Bom Jawa Fulania. It came when you got an ambient tea, Mitty. It came when Yamba Tiawa, Mutti. When Yamba was a tea, it's no tea. And she never was so tis the jewel, oh, I'm not so betty, and Jacans and Raju. Aye, it's not a vocalist. I want to communicate about you. Aye, so. Lutokari wa shukuriera ni rwandele uzadeni wambie felicitation wakawandu wa erdaras wawita muda mwinji watuza ya mzimange na nongo za diza plus ya mzimange na nongo za diza endela pita nata ambulaba sesefini ngabu mzimambo ni mwata ni wawana mdioka hendata timoma na kadombili kejakiri ya kode semu wano kaza nongo kolezi kandiru bofu ya mzimambo ni mwata ni wawana mdia he hanywa ukabofu tende wola pita li amba titilo ye mwana. Na ila mrakonda hatiluwa ya sindano ila ikuto ulo ya ikaze reglizi hisa. Hamba tende wala pita alize reglizi hisa titiluwa sindano ti tivuruwa ya mna majwa iwa la mrako uvuruwa ila. Ya mrumehendeha tolwa ya maji ya la mrako fanyendini ili tanganyiwa. Hamba bofu tende ifanyiwa itiluwa zano titiluwa humbani. Hamba hatiluwa bifuwa kejaki. Hatiluwa handani imenye. Ya rili imenye. Hambiluwa wakabati solusyo. Hatiluwa kadomili lo kejaki. Yenzima hambilwe majahe mrumme nga ufeble. Likadwe mwanda mbiloke mrumme, ya problemu de mrumme maji nga yo, feble. Ajakadwe mileta mbiloka wawa ili, mushke. Re mrumme maji nga ufeble, re mrumshe nga na mushke la vahe. Lwa alhamdulillah, tuwambe na mtuhuno nyo wa ili, tuwambia. Utinua wechi. Tuwambe tuhuno unike mrumme ya. Alhamdulillah, giharmuwa tanu wanambi yoka mwona ze grosses. Lewa nimechaza odiungwa ujumoto lila abubo fundi mbuftaba umyezi mungu ndia mnikani yu khair alhamdulillah yu khair nututa wakali mnyezi mungu yezi mungu shalimu yezi mungu juu wasulisha wa zaewa na wa khairi na furahana na baraka na unonisha haizo lesu ala na kanzani lambe minarongo mtiti na kanzani mwambe zinda yunu ya huwa nashu hakili ze minutira za jahisa nirejehu la haali wakabala kisaru wono Ali ibn Abi Talib wanurilio. Ya wakamtume salama hamkazashe fuba, wakaza nezi fuba, mtume hamu ambiyokana anta akhi fi dunia wala akhira. Wende mwana ma unu duniani na akhira. Wende mwana ma duniani na akhira. Alafuta mbanga mtu wanarungu ya bo, ilieza mazimu, wanada mwatu ushukura njee, batama mtu wanarungu wa ilia. Wa ilibas, banda yabo nrejehu la rakaya, bantu wataza minitizeli. Premier shows, sati fumbuoka ya dunia rindu wabasa wenji, wawuru nrejehu la njee mashawo, kwa shukuri. Otuwa rilaje machangu kwa shukuri za mazi. Numero 2, samana nungwa tuwa wara. Tuwa shuwa zivitfe. Ye numero 2. Numero 2, uwakomori, wakati wuhamba mirongo ya nzamana, ya kweli ya faida, shamuru jwa kazi la nrabu. Na wanrabu hara. Shawoto juwa watungu nrungo, ezila nrabu. Shazona faida kweli, zonruwa, nruwa na kakweli zon faida, shazo zonra. Mtujwa zila mdobi waka wizitunga, mtujwa zila wazikumbo na huvi, zahimu komori mhodari. Wautunga, yetu lala haju hatungu. Waya makalimadoka na faida, sha yonra. Je, example, wetu isha mkomori hamba hari, haringava, haringava alagua, yoy, ngava, yoyishoshinya mangava. Yoshinya, haringa va harongowa, hari urenda na ikazidumu. Izo kweli urenda na ikazidumu. Kisha, ye mkomori enda ya kuhadisi, ye neze ngava, yendu ya, hili suwari. Hawkemru ni mjuka hadorongo za ye zinyama, ye hapo mtume Sulaiman, wadwa ni mjua. Ye mri hadorongo za ze zinyama, hadorongo za ze mde, hadorongo za ze nyunyi, ye hapo mtume Sulaiman. Alafumi njajuka, ibalo wa kumori. Ibala wa mtume Sulaimana, njajuu mtujwa ibala kumori. Ibala wakawona mtume Sulaimana, ama wana, waka, wotso tunga, na wazika kukwelizo na faida, sha wotso tunga ushi. Mtujwa, mtujwa, ya parisha mkudu zamba wakabu fusafari. Yanu wala hariti jinga faharongowa, hariti ji, harim, urandana ikazi, ikazi homo, kazi du. Anzo kwa likazi du, sha, yeva ni mkumori andaka, wani seneze inga faimdo. Aya, waridwa kumori watate na hari, tiji harindema, harindema harongowa, harindema andagua, mruka chili liandrafu, raeja sandrafu. Ani, ani. Abo yu kanzawara yu mfano, kama mruka pupu, mruka puli labahano, raweja unrabahano, yani.
Rokatop chililaba na vora kujaunda huu, utsirense hazini na vora kujaunda nruaji. Wakakusudi, ukamrukata ntsimba rongo nje mahunrao, na vora kujaunda badala, wakakusudi. Yani iba nize rongo ngizo na faida yoko, ilio ni faida nje. Shaa, zenrabunduka, waneka wakawambele kalima basi. Ukamrukado pulili ya nrafu, raeja zingara nrafu, rujamba kusepo. Shaye problemu, da waka wututunga nrafu, waka hari, hari, tiji, mnama nabi. harindema ndi ya kaurongo, harindema harongowa, mruka pulila nrafu ya zingara nrafu. Ebanu ye mkomori enda kuhadisi, yene zendema, hata yambiwe hadisi. Ebanu wondo ya mtuanushi, hai, hari tiji ndobi, harilanda harongowa tiji, kabana mzahawa. Zina usubutini ambio kanti ya ruma fikike rimatu. Katika ruma fikike rimatu, ndajoka mwari tuju, haba wakafiki mikaduka mwari. Ashanza rumafiki. Shari hiyo pia nduwa kumorototu. Hari tiji ilanda, tiji arongo wa tiji. Kabala mzahawa, tiji ida huvidi. Eva nuu eanda ya kuhadisi ya nadanda. Ya mwambie hadisi yodo. Ukadanda harongoka. Yani, tujua la wala mjumu. Nisabi. Yani, vanuza nungu ima kalima. Kweli yani, yona faida sha zenrabu wiso. Wotso tunga wuchi wakazalanda ukarilanda ndi ya hamba wajamba ngafa ndi ya hamba wamba tijinde mande ya hamba wakati wajamba wotso kasasa mdori sabi watu kufuna narenzaki eshele o wakati bango mchashina narenzaki narenzaki eshele zimiliti gajure jayi hula rakaya basa. Baza minuti zinibaki anchashi zibaki 6 a 7 minuti ndi zabaki. Zibaki 6 a 7 minuti. Zabaki ya wanga bidoro rejehu la aliyaliyo. Rujuwe na mbabize sekre wakangizo zinji. Ngerido shelero wakati wejahisa. Alafu afa rejahisa wakati. Amjo mnikanize nimero telefoni. Zaheze seliliwanika zolewo ni mnike. Amjo zifumbuwa ba. Zinimero hizo amjo ndafitfe. Ikasaritimizi domu sizoni. Nifumbweze nimero telefono waloma alafula ni wapare mrufula ni walo breast wapare mrufula na mjomunikanize nimero hizo. Apreka stimizi, niridini zanzie, nizikazo harimwe page ya WhatsApp ya ye page ya nyume niyo, ya ye telefoni ya nyume. Amjo zamba, mratu joshanga ebofu, yo zirenti. Lazima nzamba, enongo za erdara samjoka mzamanda, ze nimero za huwa redara samjoka mzambanda. Akaka wanro kushanga, anufundi ngoto pipili sitaru mwedaras. Akumra alateka seti. Haina mungu kuhambo kwa nifundi wano chapi pili sitaru mwedarasi. Umira juhamu. Webidi mumtashie mungu msheba mbesika jalola. Ika halola suiri ya mungu msheba seye. Jopansi. Bese mungu msheba katudo mbuli ya zehabari zae. Haya funge na manki. Wafu nono yonga lazima nzima. Suwa kajalola ngena manki. Suwa halola ya mungu mshangu mtabisho. Suwa mungu mshangu mtabisho alafukati tranquilisha ito. Emrukudo ngaba kabalu fundu ko tapibilisi tempa ko tapibilisi taru mwe daras ye rongo za erdaras ngaz joka hamwenda ito su daru mwe daras sa erdaras ye mtume wakataka utoe za daras kaja ka dombie maswaba za rongo za ha za programu za ngarandora wani le dini malafula ye usmani nguto ubakari hangutoja izo mtume kaja ka uzambar mwe za daras za ukawe uto wombe rufula ndo le jeshinga le roha izo mtume tsida kambar mwe za daras za za programu akambie maswaba izle ondo afange ne uto wone ufala. Alafamu nungo za hatu erderas. Uka amanzo nambi. Uka erderas angana nzori sendi wa nufula na urife njawa ya fwendi meo. Ya boni tizambe pebilizi dayi. Enga juka mwanda. Nga juka kufumbula. Befemtefe. Ya boni mwanda mbaka we mbuo. Suiri kajalolo au kajalola. Eka halolo au halola. Mrumme. Au mrumushe mkumtabishu. Mgena manki. Alafude mana kodoba mbuka. Munga mtuwa pebilizi tezi nji pebilizi. Ya wanzo za chigwanda. Nungo za erderas. Wanzo za mwanda. Zambwa befemtefe. Uzambwa France 24. Uwanzo zambwa televizyo ya maore. Le premier. Uzambwa ortese. Nrongo za hatu erdaras. Na fundi wa erdaras. Urongo zo wa nazioni wa erdaras. Yatifumweze pibilisite za erdaras. Arumadaras. Ya hudimana. Nanumeza kwe nifotila verite. Nanumnichim. Nifotila verite. Nanumnichim. Lazmarke makler. Nanumnichim. Sefra usipafre. Mrati nifike haki ya kanitina haki. Mrati nikaen. Shangani muzisote. Fundi president wa erdaras utoodaras azadi urongozo wa nazioni wa erdaras shayati teze publicity za heze programu za erdaras ukabanu ngarifanyo msihiri malafuna
auze numero zaho wangu walo mala fulani mjulane numero fulani. Auba nungaranzori saidi mrulo mwade fulani. Ze publicite za hizo nifanya usisi. Fundi wa erda rasa. Yatizambo harumenda rasa. Yahuwa na zone erda rasa. Yani. Yala furi zirenti. Aningaljenda za hambu wa BFM TV. Na France 24. Na RTS. Na CNN ya Marekani. Na BBC ya Ungereza. Kutisha kapu mrulo na manki. Imrukamba banuka mtu publicite na mazidara. Mrugena manki. Wemruwe kaka jalona nangalia loziwa. Ikemruha lona nangaliwa ya tumbo. Babu swiringa bo manki ya tsuni kiwa haki yao. Tuta ni depansi. Hizo, eshele bufu, leonga muatake directi. Wani mtuanza nikashi. Mwa mtu atake directi, ilimria walwe juko mewe maru. Haina mru kwa jari mwela rasa. Nabaluka mtu wa pibilisi. Mria juoka ngena manki wa ito wani. Hauka pibilisi teza erda rasa. Kazi na hambu wa rimeda rasa. Ya fundi wa erda rasa. Na wanazona erda rasa. Wala zimakle. Bufu. Narenzatu. Narenzatu. Hizo, nga mjomnikanize ni mero hizo. Tihale yao, warimaza dakika za mwisho. Ikasa tifumbua kiso mbili. Za Ali ibn Abi Talibu. Tihale yao, nga mjozi fumbua. Sha, nga mnanrogo mtiti na kanzani mfumbuwe mzima. Nanrogo hindini. Wala tifumbua zile kwa kumoroto jo watu ungu na fili. Tika nafio mnanrogo mtiti mzima. Ida mweji ilinda jezi habari za Ali. Nga mwaname wa erdarasa. Zaheni timlaha, ukama mjo zambaru mwedarasa. Mitize shelea nga mzambo, nrejeyeza Ali, datza ngalaba na rumaze minuiti, tunuruba kidaki kantami, ilereste 5 minuiti, lezabaki. Nangabido nrejehu la Ali, rejo uona kiswa ilo nziru wabasa tena, rumaze khabariza Ali. Rahare jatoe Fatiha, ilinjo humnikanize nimero telefoni, ishelewa nwalue mabavu, inshallah. Ok, inshallah, zenungo zaatu ngaranzao, randi sosaidi ya yemiji, omwezi unujao wa fevrie, inshallah, haina seluli yao, wajufa nyumsaada wao mbaba wajufa shinda undu wajua wao. Ngarjua ni kaze dhwamana. Ngaranzora ni sezi hazo mwezi unuja wa inshallah. Zentu zenu na sinamrongo mbili basi. Neza mwali. Neza he nyumba ya hema yatima. Iliyo bangwa kuni na misaada mwali. Izo nizena mwambili rulo nizo. Enge ni ya heshe rewe na nyasi rewe wola. Rulo na mapesa ranzori ya njeze le misaidi. Neza rongo na rizo basi. Zimwaji. Izo rizia mpaka lo mwezi ujao. Ngejumde kaze selu lizikanti pia. Wakati yu haina wangu omwezi unu wa fevrie ujao. Wajua kapre, haina wangu wa participe msaada wa hawa, wakati yori saidi. Wakanga sina misigiri minji waritaha msaada na madrasa zinji, nga sina zirewe zinji, nga sina mayatimu. Kwa zinji waritaha, tuambia waline, gajuza nisa, umwezi unuja wa fevrie, damdwe semeni, ikanwa nisoli wambabize, ze soli lizweni wangu wa hundumbabi yao, ilirire ngeze toma na izoli wa saidi. Inshallah. Imnangungu na kanza nambe, nga mwungu mruwa erdarasa. Mruwa erdarasa. Eherende. Bofu rejeza Ali bomi nitinge ndao. Mkelati. Mkelati. Kenato kiruandu watu kaharimu uharate lunais. Karjo uka uhare imaniji wakati wandu wa relaxi mbabizero. Kwa sinonga rjo ufulu mandrifu. Ikaze nongoru tso kanziru hata karjo ufawa. Hezu narikali mbabititi. Ngerjo ureje hule Ali ze nongo za sate. Kasinya kwa. Mungu wa erdaras. Yani besha mesaj. Timjibu. Hawe. Timjibu. Tishukuru timambi yoka ishiye. Hadisi yoka radhe uze. Selata kama mjofumba rumwe darasa. Amba kama tumushkili. Simuambia mitu mla kama mjofumba kwa tumushkili. Mwana mmea nipari. Yanambio kana bofundi. Tisha kango joko weha azaima. Ya heze mamburu za heer darasa. Zihansi wa oma hala. Alafunga kwa nroko deja wa sawo. Ngo utayari wa saidi ya er darasa. Ze hazi. Alafusa uwa fangili ya azaima ngo uwabesheyo. Alafutikanzani huzise. Nemrumsha hangu akanamba hadisi tiyo ya zaima ukangona zaima ujoka huno afutikanza njue eba iyo tinda huno mjini hatu huno rilio eba iyo tinda kide mrumsha hangu ujoka urebelea zaima iyo afumimi mtu ujua nrongo njadu ujua mtuwe sekre wakayo sekre ya mtu sina utuwa sekre ya wanruseli ili wanashe fulani ikatuwa iramba ingu tinahamba ngono ateze mgue mabibui kamjua besha wawo. Wanu kujadiwazi, ila njadiwazi. Ima buibu ya heer darasa, nakajadiwazi. Shangara kwanzo ze seluli pia. Haina mrongo mjudobesha ze seluli. Aza nungo katuanza msajacha. Wanu njadiwazi, ayusu. Mtabofa kajadiwazi. Marjobesha ze seluli, zwa njodofani. Awondwa jodo saidi ya ze programu za hatu. Watule wanikaze nungo pia. Ayusu mwaname mgunu zizo. Uka, ibe mgrumusha ungu katia. Kutaba mintu njuu. Wakatina ujono toye sekreza wangu. Kutaba mintu njuu. Abashe, usisi nga simji fulani. Shami njado juwa nambe. Eshele, eke mwaname Echele, bem mrumba nuzisa mintu juu. Hanusak, ye mrumba shangu ngeyabo, tsa mbani mtu juu.
bawandu wansaha ze selule ngizo zinji njoka wabeshesha wansaha nyumeni wango watsanu sita wabeshe wao waona msaada watoka usaidia ntujua alafu mungu mungu totafitu amunzunchu imtu mshangu dekila rmeza imaino simuzisa ezabari aba munzunchu ba ntutsa haye mimhara simuzisa mikumhara nakhil amimhara sambete selule ivanusa de selule ze selule zo joka wansi wane bufu ivanu selule de ze mambru yane zo selule za mambru bufu selule yo chambru emungu juwa konyondela ngia muliero muhimu reka selule ya telefoni reka hatso do afike ana selule muhimu selule de ze mambru alafu mwana mme atafike sheletse kadzani mambye ni bana basa sheletse selule ya sion za hansi wane ze selule ya sion hizo shele emungu matso atafike kutwanza ni mambye mtsana mintsunju mwanjo besha wangu Zaima basi. Sambe wandu wawo watsido hadisida wano wanaume. Kabati ruhusa ya mamburu ya erdarasa wana washe. Ikawafanya grupu kwa tina ruhusa watu ya mwanamme muhari. Mtuta. Wanashe na nashe. Mwanamme wandu ya saidi erdarasa. Gujo nambia amjo mkide mgujo beha komori direct. Sha. Hawanaume wandu ya saidi ya karna wazi. Sha kwa na ujua wa utanganyi helo wana washe ze grupu za hawa. Mrongo mimi fundi nsojo kubali na fangiliwa. Tina ujua ni kubali mdu wa erdarasa ya fangiliwazo au mdu waji. Je, tina ukubali mathale mime mdu mshangu. Ya kiyari mwa grupu na wanaume mwa dingu hadithi. Nita jokubali. Ya kwa tina ukubali vaho. Ya mdu mahaho ukaine grupu ya wanaume mdu hadithi. Tina ukubali. Agyendo usila mfumbula. Mianza nikekleri. Ayuso, nyingi taba grupu zana ashebasi. Wanawashe bah, bah. Wanashe basi. E kama mtangamba hirunga msaidi yao. Ngarjodo hamba kama jifulani. Wasaidi ya erdarasa mdu fulano mweze unu. Aini mbendo mjuzi msasaidia ya mabafu yao, ngaranzora ndisezi azizu o mwezi unu jao, ya mwezi unu wa neha fevriye, haina mamburi yao ngarilinda wa umtango hao, mbabe watu kushinda. O mwezi wa fevriye wa unia ngarilinda, haina grupu yao, wandisoto umtango hao, ngarjuzi ambaka mtango wala mala fulani, ribeha msirini fulani. Mtango fulani, mayatima fulani, ngarjulu habazi habari. Haizo, ye mruoi, esheleni zambeba anumratu joni para hardana mbi hadisi jizua nziria, Hatosa giri ni mambia tanda mintujua. Esheleka mbrumusha muzisa kabo mintujua pa mintujua mdobi. Nyamdo shawani cha mintujua mdobi nandoi. Alafu mbrumatosa giri, gutu amboka bufundi, yike mbrumusha kumanawe yuduka ze darasa, yehanza ze darasa. Alafu timushafumba nungo za zaima, alafu na wati sheifumbulua haruma darasa ya hobofundi, tikati lungu, wamba inga bo zaima mbrokuni ka mbrumme hano, mbrumme yutulia, akamakini ha, anza mbru, harespekte mbru, Haumra ni kamwa na mtitiha anuwa la tkili ya do respecte mzataha hata webange na mfinyo wa zaima. Lafitikanza njuka ya mdu mshangu ya ndi ki narimwa ya zaima yuwa niki wawo. Zamba kuna biye sekre urende. Yani inamna na wona ya mdu mmenge mhara. Ya mdu mmenge mhara. Katuhanza mdu mshahi ya parisi ya zaima. Yani zimimiza nukopi ya mdu mshahi ya zaima. Ya kamura parisa zaima mdu atidwa mbi ya mdu. Mdu natumnika ango ya tuliru. Wata tumambia ni sekre. Nga wanaume watu hanza, wajua nuswa zaima. Haukati mtu ntuti hadisi, gutuwa nitina fijo, nelezebu. Tanda timuzisa za habari, tumbukane mwaname, amjua kange ya warumeda rasangu nishilio, mtujua Allah wanao, shange muharanea zaima. Haukangutuwa uti ya hadisi, tadama mjoza, natimambia ukama mjoza mbarumeda rasa. Ukana mhenza unafiki na hindini, ya woje, nge muhara mkutuwa ba, mbushangu ya tunda zaima, mtujua. Ya huyondeki na sote pia mbukutuwa kautaba urende, Gutotia mrongo kabufundi banungo junga mina mwanamshe ulokomori. Awona kana sayi ho vakansi. Lafute ndeti jibwana yeti. Rendeje na bo. Nani ya maya yorongu ya hafili gana ihata. Alafui mwanamshe utudwanzani mrenge uja Faransa. Na we mrumshe kana ukiriza mrongo hizo mrumshe. Habe azijua katujili wa zendongo hizo. Na we mwanamshe wo tikafili gana ihata ntusi uga ntula la jau jau. Alafui mwanamungu na bihadisi. Alafungu nisoka. Yawa zaima yueka mruhano. Yabo yani yawe mwanamshe ulokomori na mwanza unaenda komori na mju waje yabo je yani samba bo basi ngo jumdiwaza utsingwanike ya zaima hiyo utsinike aizo tsiwa ninge mhara ndrondrondro emana tsimambiye sekre songa ka eka huno yabo basi mukamara ha iyo zaima yabo ghaslul mukh yo hamba lavage de cerveau ah samba yo hamba lavage de cerveau fundi
Il n'y a pas de temps pour avoir la vache de cerveau. Il n'y a pas de temps pour avoir le numéro de téléphone, pour avoir les cellules, les membres, il n'y a pas de temps pour avoir le cerveau. Aizo, si mon bioka yo hamba lavage de cerveau yasi, yo lavage de cerveau. Aweka usahu no, imana yo ngetilwa wo dua speciali za ima, uanze mrumshaho, uke ujuma humfikiria, haina ujo uhundra. Udo mambia ze kweli, eka uhundru mapesa, utene huwa wongube hamahala, utupaka ujo ambia mrumshaho. Yo dua ya lavage de cerveau. Haini mapesa ujo uhundra, wani ujo mambia kabanza unro meru fulani, gamniko mama inu, gamniko kuoko inu, inunde ya hatu. Alafu haina mwanamke wakakumjua hoitwani ngojo mdiwaza ngojo wadiwaza besho opara ngojo zimaze telefona kwa yule vaje de serve alafu atia le fujoka ngondo ya tunde ya jua ikemu mshahende kina wajuko hundre ya zaima hiyo bangu jomeni hadisi ya tihundre hizo tika umtola ne dosi ya baha tumambio kama mjo zamba haukaye ngondo mbio ya jua imu mshahende kina ili ya tijuhume ya zaima hiyo. Simambia ukaya umaji normali, huku na uju waka huno. Ukaya umaji anvia, shanga someoze nduwaza lavage de cerveau. Mungo jwa nduwaza mwana mshe mbua. Huna, taba kujwa mdiwaza. Begi kujwa mdiwaza. Sabi mungu mshao. Kunguza ya nae, gawe na wani, gawe miyesho faranta. Huka mjaza ya, gani na ma, imru mshao mungu mfanyo. Miyeshi maha na maha dezani. Kutuenda komori, nsumbili, narwande, utombe na mwana mshe yobaye. Udiwaza imru mshao mlo faranta mtabi, gawe na maesha. Kutula la kutusiwa, basi ngojo neswaza imara hanzara kuchanzi. Ikanywe mwanamshewu haufangila masahiri, ngajula. Ike mwanamshewu haulisambwa hindu, ngajula. Ikayo husuda mware mwendola ya hanyubasi, ngajula. Ikayo tihusuda shande roho hakoitonja shetani menyeha, iroho ngejo uhosiwa. Lavage de cerveau, ngohosiwe roho, udiwaze ze wanroho pia. Yawe mchotaba ngojo mdiwaza. Hai, yawe mruwa mwendo mbiyo, ya tunde. Eshele, ya tunde. Watu mama vize ni wanasho hatu. Eshele mtu jondo chaze sekre. Ekanga mbesho ni selu ile. Zila mambru amibesho mba hindu. Mtido zambaba wanarumaze darasa. Tati mwambia. Tinado tangaza. Mbra tudo ambaba wanaruma kwa materu. Kabo funere mba ingo fulani. Mtido ziti. Eshele wanaume. Ula wanzu ya tishanji. Ulokali mboji. Watu joja wa mengi. Watu joja wa mengi. Zila kabari ukanga wanuwenji. Ni wajuma na honi wanwazi ya zaima hizo. Amasa inu alhamdulillahi samina watuani. Nga mwajua na ume wenji. Waka utabishwa mwa shaha uratasira jiwa na shehunu na hunu na kwa chakata na fijo na dadada na jau na jau. Watuka na haja na watuka wa saida bahiru. Nanga mjokuwa mwa shaha wa wanosua zaima na wako ajazijua. Wanromaha mwa utrankili. Mwadungo njuliza kama shole mrumet. Masho mwa abaha. Haa. Na wanrome kwa jajua mbarungu. Haizo ni mana kumambia ni nuke sekre yuka. Awa wanruwa na umahansi wa wawo. Wadwa jule na baze sekre wakama. Nunga sina mrulo mwade fulani. Nifangile duwa urere. Nunga sina mrulo hundo na mazeto. Nifangile duwa fulani. Urere. Eheesha mtido zambari mwede darasaba. Matijari mwede darasaba na duwa hamba. Bofu wana mru menono. Eshela tijuone kumanteri. Ewa waende kinajoka hundo ya zaima. Hajotawa hoda honi ya tijuino. Awe mwana hatawa buatukufu. Haizo watukufu. Wakatu sawhisa zeni merosa zihisa. Wakatu sawhisa. Gamjo unisamihi ilinrenge 2 minuti basi. Afaya humnika ni zenimero telefoni. Ngarejei hula haali ibn Abi Talibi. Zeminuti zihisa na mnike wanatuwa minuti basi. Ali ibn Abi Talibi sarejei uhai. Zemrungoza Ali. Baada ya wasuli Madina ya ambilo kayemwa na ya umtume duniani na akhiru. Eza dungandazi. Yemkodo ya Badru ija. Wandu mtume ya watende za husoni handani. Ali ibn Abi Talib. Waka utende husoni wa wane mkodo ya Badru. Ali ndi atendezeo. Na ina Hamza na Abu Ubaidah ibn Haris. Haina mkodo ya kahuja. Ali hatodo tendezeo. Alafu Ali tujurungejwe. Wakatu asahende liange na nungu za 22, za 23, za 24, 25. Iwasulie daraja basa. Enda ba. Raha ya mkodo nziro ya mbao khandak. Ali ya joka utowe sekri rake jaja. Aba hawa jasekri. Enda hii. Ali nguanzo ya lole. Waja masohaba wenji. Uha mtume. Waja wataha. Walole mwana wa mtume Fatima. Waja wataha walole mwana wa mtume Fatima. Mtume kutaba wala. Simreserve wala ngena mnu. Sarukwa tujua. Wala ngena mtu. Limwana mtume Fatima. Wende mwana ya mtiti.
harimo wanashe pia ndimutiti. Alii ngejwe, katsina mapesa, katsina mwaye, katsina mali. Olole mwanamtume, ngotu mwanamtume. Wajama sohaba kabati. Alii, habeshwaze formasyo. Ima sohaba pia, wendo hamtume, wendi watsahendola, walole mwana wa mtume, Fatima. Mjoka Fatima, wendi ujoka uzaya Hassan na Hussein. Nijoka uzaya uwajuhu wa mtume, Hassan na Hussein. Bufu, sabatima kishana 2 minuti, kajwa isa abaha, ilimni kaniza nimero telefon. Hassan na Hussein. Na wiyo tinyamu. Wanduwende, Ali hajambilu, wanduwende wa mtume, hina mrogu tuende atsahe, ibaraka, yalole mna mwana, wako Fatima bahenge motumtiti, nge jwen, motumtiti, jwen. Yaka ufana na mtume, ujiso ufana na mtume. Fatima umutu yaka ujisa, swafiyo tufana na mtume. Yaka ujisa suru anjema na fiju. Yazalwa ni mtume na mtate khaliti. Omwiso, Ali, haba amnaone bahate ya hangu. Ali, haba amnaone bahate ya hangu. Mruka lo zoka zihuwa, hauruwa. Na hambe, zikubaliwa basi. Sina haja. Mwema mwendo. Ali hawa suri mtu. Haba ya Rasulallah. Yebala Fatima. Bala saata shwa mrumenge na fiyansa ujoka humlola uji. Mtuma batizi juwa kama jono jisai hadisi ya Fatima. Ya, na mtine jemu maksus. Allahu Akbar. Mashallah. Mtuma mbiya hali ukati juwa. Ukango jono jisaze khabari za Fatima. Ukwa alingu juwe malezi ya Fatima. Ali ngujo kamri alole mwana mtume eti nyao. Tiba hiya zalo ni mdaze Khadija. Wanunga tungoja weta mtume kutaba no. Ali ya uzisa. Ye Fatima balaje. Alasa. Tlaba tijua kango jono siya lisi. Hamambia. Ye. Ngawe na mahari. E, kama thala nite tikubali. Fatima hakubali. Eka tikubali. Huku Fatima hakubali. Ngawe na mahari ya utowa. Na we mrumu, tina rongo. Ali kaba, msina bayo. Shanga mjore nga ye wala ya hangu. Ye wala ndaye. Lile mwako tuyupanga. Yu hirwa wala. Yile ukaba nja umbufunga jala. Fumbra renga tuyupanga jala. Yambwa wala. Lafiyo yufali. Ufama pesa menji. Waka upanga wali. Ukana nsambili jala. Alafi kangu wala ukana nsambili. Alafi wabwa ye wala ya kutuyupanga. Yufuma pesa menji hali. Hakupanga huo uhula mapesa menji, ufailo mapesa menji, watupanga mza. Na we wala hiyo, ifu mapesa menji ba. Yodi mbe waluni, katina mapesa kashi, shange me wala hiyo. Hambi ya mtume uka amjohenda, na huze ye wala ya hangu ya upanga, ijeni towe mahari, nilole Fatima, ili mtowe mnaria li mwinji mbabibu mtume. Mtuanza mtowe enero wa ni Efra, mjina huzo wala, kujumulole mwana wa mtume, afunje ni towe mahali lole Fatima. Wala alibe wangu. Haba mbaliyo nende. Alafunje mba kabatita. Wande ujumu. Ya wawasa tukubali. Mtuma kubali ya Ali. Haba tukubali ya ndole. Shawe mana mtume ambazi kubali. Ndabu kangu ujoke mwana he Fatima baha kubali. Katina problemu. Hawkua katue kamra baronge mwana baha ya ujibu wanizo. Hawkua ujoka mbaba mrumbu wa dini wa khere. Shaba hayi ni mbufundi. Ika utashia mwana mrumme. Kabala tuparasa mwana mmetola wa kheri. Bahasa kwa watoto wala hangu hambioka. Enda mwambia ulole mwumzati. Ha? Enda mwambia ulole. Ba deja ngamina mruranzi. Hale uhazini rifanya wiku. Ha? Yeze ntuzenu. Eka mwra tuwa mbiye mwana ahioka. Bantiparasa mrumme wa kheri wa sitara. Basingu hambioka ishia. Nunga ware taribu mama. Tirele. Ngamina mruranzi hale. Katira kausoma alikoli. Deja. Ha? Uyi ngamina mruri jula na urumu internet. Ah oui, ngabo tsuora jula na rumwe Facebook. Bela wara ngabo tsuora jula na ranzi hale nga dingo vibre harumwe vibrasi. Bela sange na mndu wa dingo vibre u harumwe ye vibrasi. Astaghfirullah. Ange na mndu WhatsApp wa dingo tsampuliana ze secret. WhatsApp wa tsampuliana ze secret. Wa vibre wa si vibre harumwe ze vibrasi. Ah. Ngaona ze Snapchat wa si Snapchat wa hone ze uchafu ni utambiambiwa. Basango ajula nawe hiyo. Hizo astaghfirullah alazim wa tubile. Naweza tushileba za minute ngazi satu bakshana yun minute naweza tu. Mtume hambi ya aluka. Kabatita. Ikambongo ndo wahuze. Ye wala ya haho kendo mahari. Wende ujue kango huzo. Wende ujue kabati mshikini. Tukuba.
Fatima Kubal, Fatima Matsukubal, Kabatsu Mushkil, Tukubal.